Hileo mrengo wa Azimio umefanya mkutano wao katika uwanja wa Jakaranda, huku wafuasi wake kudai kile wanachokiita kupokonywa ushindi katika uchaguzi mkuu ambao ulishia kumweka madarakani Rais William Ruto. Makasisi kutoka bonde la ufa wamemtaka kiongozi wa upinzani Raila Odinga kuepuka mikutano ya kisiasa yenye lengo la kuipinga serikali. Tunawaomba hususan wa upinzani ikiongozwa na kiongozi wa Azimio ambaye pia ni kiongozi amechangia makeusi mbalimbali katika nchi yetu, ya kwamba atulize Boli. Wakati wa siasa 2027 bado ni mbali, kwa sababu tukiita maandamano na mambo kama hiyo, rallies kila Jumapili, uchumi ya nchi hii. Na viongozi wetu wa upinzani kosoa serikali kwa njia ambayo inakubalika, kwa sababu kazi ya upinzani ni kuleta kuona ya kwamba serikali inafanya kazi na kutimiza ahadi zake ambayo ilitoa wakati wa kampeni. Wanasema uchumi unapaswa kufufuliwa na mikutano ya mara kwa mara ya kutoitambua serikali itadhoofisha juhudi za kurejesha uchumi wa nchi. Tunatambua ya kwamba kila mmoja amechangia nchi hii kuwa vile ilivyo. Lakini kama tumepata viongozi wanaosimama kwa nchi yetu, tukubaliane ya kwamba tuna shida nyingi kama taifa ambao tunahitaji kuchangia, badala ya kurudi nyuma na kuanza siasa za kupingana na kuamusha hisia ambazo hazitajenga taifa letu. Tungependa kuomba viongozi wa Kenya, hasa wale ambao wako mrengo wa mbele kwenda kinyume au kupinga uongozi ulioko. Ni haki yenu kufanya hivyo, lakini tufanye kwa heshima ambayo itampa kiongozi aliyeko nafasi ya kuongoza taifa na kuweka ajenda zake zionekane kwa muda fupi alio naye, maana miaka 10 au miaka 5 si mingi. Wakizungumza katika ibada ya Jumapili katika kanisa la AIC Fellowship Church jijini Eldoret, kaunti ya Uasin-Gishu inaongozwa na mchungaji Tom Nyawanga pamoja na kasisi Richard Chisire, wanasema Rais Ruto na utawala wake wanafaa kupewa muda na nafasi kwa Wakenya, huku wakisema kuwa mikutano ya kisiasa itazua hali ya sintofahamu na wasiwasi nchini. Tumpe nafasi afanye kazi ambayo Bwana anahitaji afanye. Kwa sasa tuko na kiongozi ambaye amekwisha tawaswa kuwa rais wa nchi hii na amri jeshi wa taifa la Kenya. So sisi sote wanasiasa wa mirengo yote tukubali ya kwamba maneno ya uchaguzi ilikwisha, maneno ya siasa ilikwisha. Tukuje pamoja, tushirikiane pamoja kuona ya kwamba tunashika mkono uongozi uliowekwa ili nchi yetu ichikwamue kwa uchumi. Nikiripotia runinga ya Ebro, mimi ni Ode Francis.